Saboistaboniki hapa na tuko Mombasa, tuko Mombasa na niko na bishi yangu hapa. Unaitwa nani bro? Mimi naitwa Adibigi Ras mwenyewe. Sasa mimi niko hapa na swali rahisi tu. Ni kitu gani umaifanya ukiwa mtoto hino mzazi hajaijua? Mimi kuna kitu nilikuwa nafanya mimi. Mkoro akipiga githeri mimi. Mimi nilikuwa naenda naibamiwa yenyewe. Naenda naisunda kwa chini ya nini? Ya kitanda yangu. Mimi naifinya tu pole pole. Maana imba sasa si wanakuja tu wanauliza mimi watu zinaimbiwa. Kwa nini ulikuwa unaiba wakati mnapika githeri? Ai mimi sikuwa napenda githeri mbuda. Sinaelewa tu. Bendi mahindi. Hai mahindi nayo zibuda. Ah kingine. Kingine. Unajua sasa si unaona kwanza sisi watu wa huko ushago mbuda. Achana na hawa watu wa huko tao wamekuja kujajaruka juzi. Sasa sisi kuna kitu kingine nilikuwa nafanya. Mimi mave akipiga githeri si alikuwa ananijenga tu. Tunaongelea tu. Tuongelee ya githeri ama tuendelee na nyingine baba. Tuko kwa hiyo nyingine kitu kingine. Hiyo kitu kingine. Yeye nilikuwa nafanya juzi. Ai mimi hadi mimi ni yule mtu wa pool. Mimi mave nikiwa high school alikuwa anasema kijana yake ako shule. Sawa. Mimi nilikuwa na kisha pool bana. Haujashikwa? Ai ni kuna siku tu nilishikanga moja tu na si yeye nilishikanga ni masasi. Lakini sina moja fundo tu alitutoa juu hapo anataka mango. Bora. Unaelewa? Sawa, shukrani sana. Safi. Finyia hapo.